wanakujanga tu. Mm. Sababu hata kuna ndio wamesoma kuna madigirio kuna manini. Lakini wako tu kwa nyumba wametulia tu. Kwanza wengi sana sana. Wengi sana. Mm. Hata bana watu wanabeba mizigo tao lakini kuna degree. Paka university. Hi amazing people. Karibuni sana to Kendi YouTube channel. Welcome so much hapa watu wote. Tuko na mgeni mmoja bodyguard wa Waithaka wa Jin. He is amazing. So na ni rafiki yetu pia. Na ninaweza penda ajiintroduce atambie jina lake. Okay, mimi kwa majina naitwa Jeff Njirwa, bodyguard ya Waithaka wa Jin. Yeah. Jeff, naweza penda utuambie wewe umetoka wapi ama wewe ni mzaliwa wa wapi? Okay, mimi nyumbani ni Western, uko Viga. But nimezaliwa Dagoret Corner. Huko ndio nyumbani kwetu kwa sasa ndio nimezaliwa sasa kijiji yetu. Sasa ndio utoke huko kwenu juu watu wa hiyo hizo hezi wengi watokangi. How did you ni aje uliweza kuondoka huko? Okay, mimi ninajua nimezaliwa Dago, nikasomea Dago. Nikaanza shughuli zangu Dago, nikakuja sasa kukuja side za huko. Mm. Kwanza nilikuja Vika kwa Sowaso. Ndio nikapata chance ya kuja side za Keno sasa. Ah, ndio nikaanza tu bado miradi zangu za club kufanya job. Yeah. Any challenges gani ushe experience kwa life especially ukiwa mtoto? Challenges gani na mwili wako juu niko sure hiyo mwili yako ilianza ku by the way ulianza ku develop hiyo mwili yako kubwa ukiwa young? Nikiwa tu mdogo tu bado. Mm. Nilikuwa tu bado mkubwa. Sa, so, ni challenges gani uli experience? Ulikuwa na dharauiwa ama kuchekelewa? Mimi kudharauiwa na watu sana, nimechukiwa na watu. Hata watu wengine bado wa familia bado wamenichukia mimi bure. Sasa siku hizi najua sasa hivi ndio sasa ndio maana kwa hata bado mtu wa maana. Lakini ndio hiyo lazima tukubali tu. Sababu hakuna kila mtu anakupenda kwa familia yenu ama kwa hii dunia. Ni wachache sana. So vitu mingi nimepitia zaidi sana kwa hii dunia. So na kitu yenye naweza penda kuuliza Jeff sasa mwenye what ni kazi gani yako ya kwanza waweza kuifanya? Okay, mimi kazi yangu ya kwanza nilianza nikiwa pale afya center nikiwa soldier. Pale rail house. Nilikuwa soldier hapo. Hapo nilianza life yangu nikafanya miezi sita. Nikaona pia nilipeleke vizuri nikakuja sasa ndio nikatokanga kusanga kujenga Makongeni. Oh yeah. Kuuza mandazi na baiskeli sasa. Yeah. Nikazungusha mandazi Makongeni, Kiganjo wapi? Mm. Sasa jamaa mmoja alitonga kuria ndio aliniambia hii mwili yako hii si ya kwa kuendesha mandazi. Mm. Wewe unafaa kuwa bouncer mahali. Nikadharau kwanza nikatoka hapo nikaenda office 13. Nikakuwa watchman hapo. Nikafanya miezi mbili, nikaondokea nikaenda Thika Town. Sasa nikaanza kazi yangu ya bouncer hapo. Oh, na kwa nini hebu nikuulize kwa jadi umesoma hadi wapi kwanza? Mimi sijafika form 4, mimi nimefika form 3 tu ba. Form 4 ndawadanganya hapo. Oh, hujamaliza shule? Ah, si mimi sikumaliza mimi. Oh, hebu ni challenges gani nini ile hapa ni kuweza kumaliza shule? Ani umauru tu yangu tu sababu nilikuwa naambiwa nisome na mzazi naogopa naanza na kuleta kiburi kiburi. Mm. So nikaachia tu kwa barabara. Oh. Yeah. Ana until penye umefika hapa ni inspires yani ni nini kupea strength sana sana una kwanza una believe in process of God wajeni Mungu namshukuru namshukuru sana Mwenyezi Mungu sababu hata na believe zaidi. Mm. Kama si Mungu singeza penye niko ni kweli ah sababu wakati siko na believe Mungu zamani. Mm. Siko mbona kwa sababu zinafunguka. Mm. So ndio zimefunguka sasa vizuri sasa tunaendelea tukianaga sasa mbele. Ah, yeah. So ni miracle of God if you believe in God. God yeah. If you believe in God, those inafunguka. Ah. Na tena una connection, Mungu akakuletea connection. Mungu analetea connection yeye mwenyewe tu. Weze wewe. Inafunguka tu. And hata nakumbuka jani yako kuweza kufikia ndio kutana na Waithaka. How did in ajili happen? Okay, sinakumbuka wakati Waithaka alikuwa kuja Keno mara ya kwanza. Yeye alikuwa afanya ngasumo vile ile mtoo. Ndio nikaitwa na Kero mwenye ojea akaniambia kuna msanii anakuja mkubwa kuja unishikililie. Wakati mimi nilienda pale nikaenda kana nimeng'ara suti yangu mzuri tai. Wale chukua ile kwa gari hivi akaniuliza, "Eh, mbona wewe uko mkubwa namna hiyo? Umeustiwaje huko mashinani huko?" Naambia bana sijapata milango zangu zijafunguka mdozi. Mm. Labda sasa unifungulie milango zangu. Mm. Hapo ndio ndaka nilichukua nikampatia namba yangu. Tukapangana sasa ndio ndio tufanye kazi naye vizuri tu bana. Hey, by the way, nakumbuka ulijituma by the way guys, hakuna mtu alijituma kama yeye. Yaani alikuwa anafanya ushaona mtu anavukia dream, anaona pale mbali lakini ajua atapafika aje. But alipofika neema ya Mungu. Hata hiyo neema hadi leo siamini ngi Mungu ni mkubwa guys. Mimi hata sikuwa najua kama nitafika mahali ni trend ama ni cross level hata sikuwa najua. By the way. Sikuwa najua sababu mimi sikuwa yaani sio tu maudhui ya Mungu tu. Alifungua tu milango once. Ah.
So hebu nikuulize kwa jani yako, ni nini unaweza ambia mayouth? Kwa sababu hii generation actually what mayouth wengi wana believe life ni kama nye, wakipata kashida kadogo wengine wanajaribu kutafuta shortcut kwa life kuweza kufanya. But wewe hata no matter challenges yenye ulipata, hauko na connection, hauko na nini, na ukatia bidii, na by the way mali penye umefika ni pakubwa, na najua utakuwa utaenda pakubwa zaidi. Ni kweli. Hebu unaweza wa advice nini? Mimi naweza ambia vijana wafanyeni kazi tu, kwa sababu Mungu akifungulia milango yako atakufungulia tu. That hii mambo ya wizi ndogo ndogo achaneni nayo. Sababu Mungu atakufungulia tu milango siku moja itafunguka. Sio mimi naambia watu fanyeni kazi, fanyeni, unafanya kazi, fanya tu hapo. Ile siku mmoja atasema tu wewe utoka hapo na step nyingine utakuja kuenda tu. That's true. So usikue na tamaa ya vitu za watu. Usikue na tamaa juu ya kwenda kubroke watu, hapana. Fanya kazi yako tu kwa sababu Mungu amekupatia na mkono wako. Mungu atakufungulia milango zako wewe mwenyewe. Yeah. That's true. By the way guys, mimi hata ni witness wake. Actually nimeona akifanya a lot of, yani yeye u dream big na akibelieve in God, vitu zinakuja. Yani kama mayouth hapo nje ukisafa, ukitaka kumove, ambia tu Mungu alete connection. Hata kama una na Mungu, imagine utafuta njia na ileta. Bora tu ikimbilie. Mungu lazima afungue milango za mtu. Ni kweli. Yule mimi kweli hata mimi sheikh kwa chokora by the way. Eh, hey, utaambia hapo. Mimi sheikh kwa chokora by the way, hata nimetoka kwetu bado nikaenda nikaanza kukota mikebe na machuma nikiuza. Lakini bado Mungu tu alikuwa bado na mimi, watu na mimi bado. Anakuongelesha na kwambia hapa si pako. Hapa si pako. Nimefanya kazi mingi sana, Mungu akinikataa. So sasa hivi tumekaa na wenzetu msa karibu 200 sasa inaelekea. Jo kuvumilia tu pale. Neema ya Mungu. Ni Mungu ndiye anadealing na mso vijana, mimi nazataka tu. Wangangane tu. Wacha maneno mingi. Sasa vijana wengi wanakufa sababu ya wizi. Sana, ya ukora. Sana. Kike, fanya kazi yako tu na Mungu atakubless tu. That's true. Ndio nazataka vijana wangu wafanye tu kazi. Na bado uko na familia? Ah, mimi familia yangu niliwaacha kitambo mimi. Ni aje sasa ndio familia nyingine sasa kutengeneza sana au familia vizuri. Au juu ya kazi yako venye unakuwa busy. Alisema mimi na nini sana. Naenda sana hizo kana mimi. Oh. Anaondokea. Hey, that's amazing. Na kushia sakrasu pate mwanamke mwenye atakuelewa na kazi yako. Juu kazi yako ni kazi ya kwenda kila mahali. Kwenda na kwenda mbali. Yeah. So guys, mimi nashukuru Mungu sana leo tu. Actually ni friend na I'm so grateful. Nilikuwa nataka akikuja hapa muone how amazing. No matter where uko, unaweza ona inspiration kwake, ulearn kwa with God. Ukiamini Mungu, ukimbilie ndoto yako, imagine you succeed. Usiulize kwani sina connection. Ajamaliza shule ana paper. Lakini saa hii paper yake zimekuja na neema ya Mungu. Ni kweli. Paper hata moja sina, na gazeti sinanga. Nilikuwa nimefail mtalienda tu. Sasa unaona? Hakuna paper but njia zake zimefunguka. Mungu anakujanga tu. Sababu hata hivi unadoma sana, kuna madigirio, kuna manini. Lakini wako tu kwa nyumba umetulia tu. Kwanza wengi sana sana. Ni wengi sana. Sasa bado watu wanabeba mizigo tao, lakini kuna degree. Paka university. So Mungu anakujanga na mambo zake. Ni kweli. So sio sema tio nini, Mungu anakuanga na wewe tu. Mungu sio utabarikiwa siku fulani, utabarikiwa tu. That's true. Njia za Mungu zinakuanga surprising kabisa. Na za neema. Yeah. Guys, tunashukuru sana. Na please, kwanza tuambie social media zako. Mimi TikTok yangu na ukitaka TikTok unanipata na Jeff Bouncer waithaka wajeni. FB kuna ya Jeff Bouncer na kuna Jeff Njirwa. Hizo unanipata, alafu YouTube utanipata Jeff Bouncer bado. Oh. Ha. Guys, mfollowing na mtakuja kutuona naye zaidi tukifanya other things to key span watu kuone kwa live. Wewe bado ile product yetu ile tunanaka bado ile ya tawe kuzunguka kwa nini? Tukusaidia mayatima kila kitu. Tunakuanga by the way, tunakuanga na huyu na DJ Pasova. Yeah. Unaona pale tano tukizunguka zaidi sana by the way. Tukusaidia mayatima au machoko shubado na wagawanga vitu pale, mtatuona tu bado. Yeah, unajua tukitembea hivi ni kama inspiration, a team of God with inspiration. Na Mungu bado anatubariki tu sisi hivi. Kwa neema ya Mungu kweli, that tunatubariki wengi zaidi. Na watu wote wenye mnakuja kwa hii YouTube channel, barikiweni sana na be blessed, na make sure you learn something kwa in this our journey. Please learn something. Mkuje uone every team tunakuja nayo ni people wenye wame rise from nothing to something, na wengine wanajifunza challenges za life, wanajifunza something. As you can see, is amazing person. Na mali penye amefika juu ya blessing ya God. Na by the way, hata mimi ni witness, yeye amekimbilia ndoto ana believe. Yani ukiangalia ndoto unaona ni impossible, but ana believe in God. Na by the way, ameenda amefika mali pa mtu mwenye anatembea naye aidha kajeni za great pass. So that is a very big step. Yenye hata watu wengine wameenda mazoezi, wakaenda karate, wakaenda wapi na hawajafikia hapo bado. Ni Mungu tu. Mimi naambia vijana mfanye job. Waje wanao mingi, mnakuja tunashikana.
Unajua ni aje? That truth. I got a lot of blessed zaidi wase wangu bana jo. Ni kweli. Na msipende sana shortcut kwa life. Yeah, shortcut hard, ni mbaya. Work hard, believe in God. Na wacheni kuendea juju. Jusikuzi watu wengi wanaendea mwizi sana. Sana. Kisha baadaye na kuwa na kufa. Fanya kazi yako na mikono yako tu mzuri. Hata kupata shilingi yako moja, shukuru Mwenyezi Mungu. That truth. Sababu kuna mtu mwingine pata japata na shilingi. Hiyo ni kweli. So tuache tamaa sasa tufanye kazi. Sisi watu tunakufa sana vijana vijana wadogo zaidi bana. Imagine. Fanyeni tu job yake. Naomba tu. Guys, kiko ubaya. Na God wa bless zaidi. Akabisa, kama vile mmesikia, be blessed guys. Na please wageni wote mmekaribishwa. Na continue supporting this family of love and inspiration. Na please guys, ina kwa namba yako pia, tunaweza penda waambie na namba yako ndio mtu mwingine kama ako na ka job. Unaona hiyo mwili, he is a good, but best in Kenya. Please. Ukiwa na event, ukiwa na harusi, ukiwa ili mambo ya mazishi, unataka security. Unanipata kwa namba yangu 07-900-800-86. 07-900-800-86. Utanipata hapo. That amazing guys, kama vile umesikia ukimtaka, is a good bouncer. Me, I'm a witness. As a servant of God, I can tell you it's a good bouncer. Anakuanga tu wakini kwa job yake na anajibelieve. Kama uko na kazi muite. Na please guys, wote mmekuja hapa, asante sana. Na wageni wenyewe mmekuja, asante sana. Na please, continue following us and sharing and like. Now please, people of God, we said, sir, thank you so much. Now there is a time for everything. This is your moment. Listen to our advice, now work for it. Be blessed, guys. Subscribe, like, share. Click that notification button. Guys, see you later. God bless. Meshukuru sana watu wangu bana jo. Pia kuleta ujue pia na kupondo. Ah, be blessed, guys.